La kwanza ningependa kueleza ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta watakuwa na wasili hapa Kisumu tarehe 30 ambayo ni kesho kwa ziara ya kikazi ya siku tatu ikiwa ni katika kaunti zima. Na watakapokuwa hapa kutakuwa na ziara mbalimbali ambazo zitaweza kutokea. Rais ataweza kutembelea miradi mbalimbali ambayo imeweza kutekelezwa na serikali kuu. Na kwa hivyo atakuwa anaweza kuzitembelea na nyingine pia zitakuwa zinaweza kuwa zinazinduliwa kwa wakati huo. Na kwa kusema tu mawili matatu, manake taarifa kamili tutaweza kukupasha jinsi tunavyoendelea na wakati atakapowasili Rais Uhuru Kenyatta, ni kwamba baadhi ya miradi ambayo atakuwa anatembelea ni kama soko la Uhuru. Alafu pia unajua kuna ule mradi ambao uko karibu na moyo wake sana ambao ni bandari ya Kisumu. Kwa hivyo bila shaka atakuwa katika sehemu hizo. Hatakuwa akitembea peke yake Rais Uhuru Kenyatta, ataandamana bila shaka na viongozi wa eneo hili akiwa na mtu ambaye amemuita ndugu yake mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga pamoja na gavana wa kaunti hii ambaye ni Anyang' Nyong'o pamoja na viongozi wengine wa kaunti hii. Ndio kuna mhemko, kuna mahanjam, kuna furaha, kuna bashasha ambayo inakuja na ujio wa rais katika kaunti hii. Lakini tungependa kuomba ya kwamba tukaetini nyumbani, runinga zetu za kuaminika na za kutajika zitakuwa zinapeperusha bashasha kila kitu, mbashara kila kitu. Kwa hivyo hutakuwa unakosa chochote. Ni kile kwamba utakuwa huko tu katika uga wa michezo, lakini utaweza kuona kila kitu jinsi kinavyoendelea. Kwa hivyo hisani yetu ni kwenu nyinyi wenyeji wa county. Ni furaha yetu kuwa hapa katika eneo hili la Nyanza. Lakini tunaomba kwa sababu ya janga la corona, tunaomba ya kwamba tafadhalini tubaki ni nyumbani na zaidi ya yote kusisitiza ya kwamba tufuate maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kuhakikisha ya kwamba tunapunguza maambukizi hayo. Ningependa kuwafahamisha ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta katika siku kuu ya Madaraka ambayo itaweza kufanywa hapa katika kaunti ya Kisumu atakuwa na mgeni rasmi. Na mgeni wake atakuwa ni rais wa Burundi anayefahamika kama Rais Evariste Ndayishimiye ambaye ataingia hapa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 35. Atakuwa hapa kwa ziara ya kikazi ya kiserikali ya siku mbili na atakuwa bila shaka ameandamana na baadhi ya mawaziri bila shaka na wafanyabiashara. Rais Ndayishimiye atakuwa ameandamana na mkewe. Na mkewe pamoja na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta watakuwa na mipango yao ya kando. Watakuwa na ziara zao za kando ambazo pia tutaweza kuwafahamisha. Mbali na ile makataa ama zile ule mpangilio ambao unajua ni wa kawaida wakati rais anapotembelea